Tumelala, tumepumzika, tukiamka twende taifa vizuri. Unakaa unatupigia kelele, una akili timamu. Haya, niamkie. Si ungesema tangia ulivyo kuja kama shida yako salama. Ha? Shikamo. Malaba. Ha? Ujambo. Sijambo. Ha? Tunashindana, si ndio? Jina lako unaitwa nani? Simba wa kimataifa. Ha? Ah, wewe dogo mimi niko serious afu unaleta utani, si ndio? Asesi mtani. Haa, unaongeza tena utani? Unafanya chavito vya utani. Hivyo unajua mpira we. Kama unajua mpira uvi, unaweza kunitajia tuwe. Tajia wachezaji kaza hata wa Simba we toa. Hii, bada nambia nitajia kikosa, ambia nitajia wachezaji. Nangia kikosa, unangia, tajia kikosa toa. Haa, tunaanza kwanza na kocha, Juma Mgunda, Gajola Mneni. Tunaanza pae na kipa, Aisha Lumea Manula. Tumeka pae na Kinonga. Siding Trakolin. Tumeka Watala, huko za Patrick Mwenda, Mohamed Hussein Zimbwe Duni, ukipenda mwite Shabalala. Tunaenda kati pale, kiungo wa shoka, tumeka Sadio Kanute, upo mwenda tumeka Victor Pana. Hao tumeka Mzamiru, yote ataka. Vilake tumeka pale, Pape Sako, chesaji la kafu. Huko tumekia nani, Chama Kratus, tumekia Okra Magic, beto tumeka General Moses Philly. Ataja nae. Naanza na mbele. Pale mbele namweka Fistoni. Huku kati huku namweka Karara. Huku nani pembeni natokea winga yake namweka Mayele. Mwingine. Huku pembeni namweka mzee wangu. Una swali wewe? Fistoni ni namba ngapi? Mbele pale namba 9. Ah, Mayele. 9. Ah, Karara. Osha sika mtu Karara. Nenda kamwamshe mwenye akutajie matokeo. Uo! Uo! Hii ndiyo Hulwa. Jamaatu Isan Hebo Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa tiba 14 yenye uwezo kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Kwa mujibu wa Dr. Abubasid Muhammad Asaid, mjumuiko huo wa tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, kurekebisha mfumo wa period, bawasili sugu, utia wepesi wa kunasa ujauzito, PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na allostrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi.
kwa Dar es Salaam tunapatikana mtoni kwa Ziziali, mtaa Mapinduzi, garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenalo kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Zanzibar tunapatikana barabara Bububu mtoni kituo. Wasiliana nasi kwa simu namba 0656332829 au 0769411059 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania, tunatuma dawa kupitia DHL. Nyote mnakaribishwa.